Okay, now as we look at the delta max, which is equilibrium, here we have measured delta max. So only one, so if it is drawn like this, namaanisha we have two options, ama two directions. So tuna mwelekeo, elekeo mbili, ambazo tuko nazo. So ya kwanza, inakuja hapa, zero. Ya pili, inakuja hapa, 90 to my left. Sawa. Yeah, so we have two. So if we check here, we are having this delta mark which is pointing straight na inaenda huko. So inaonyesha mbele na huku hivi. So kumaanisha nikiwa hapa ninaenda mbele na nikuje huku hivi. So it is either nikiwa hapa len 1, it is either inaenda mbele straight ama inakuja left. Sawa sawa. So kumaanisha kwamba nikiwa hapa len 1 siwezi kuzunguka nikakuja to my right. Siwezi pita hivyo. So lazima tu niende straight ama nipite niende kushoto. So that's why tunaweka gari mbili hapo. Gari mbili pale. Then on lane 2 tunayo moja. Inapita mbele. Hakuna ile inaenda to my left ama right. It is going straight. Kumaanisha kwamba hapa ni nikitoka lane 2 naingia lane 2. So I'll come lane 2 ni hesabu 1 2. Nisha hesabu 1 2 then nimeingia lane 2 hapa. Then I have to proceed straight. Sawa sawa. So hapo tunaweka gari moja. Gari moja hivyo. Then hapa tuna delta mark ya two options. Ambayo inaonyesha two options. Sasa hizo two options iko ile inaonyesha mbele straight na ile inaonyesha to the right. Sawa sawa. Kumaanisha ni directions mbili peke yake. Hizo directions mbili, ya tatu huwezi ongeza ya tatu ya tunataka kupiga hii turn. Huwezi jiongezea on lane 3, you cannot make a U-turn. Kwa lane 1, huwezi tengeneza U-turn. Lane 2, bado huwezi make a U-turn. Kwa sababu kuna directions mbili kwenye unaenda. Na kwa kisha kama umefuata hizo peke yake. Sawa sawa. So, hapa tumeweka gari zingine mbili. Tumeweka gari mbili. Sawa sawa. Then on lane 4, haiko na ile ati imeenda mbele na huku. So you see the way it is, imechora hivi. Compulsory, turn right. So sawa, tukiangalia hapa, you see this one. Nasema compulsory turn right. So hivyo ni uko pale kwa lane 4. So hapo ni gari nne, tuko na directions nne ambazo tunaweza enda. So hapo endaka na tuweke magari nne. 1, 2, 3. Tutaomba mmoja hapa. Tutaomba tupe gari moja kienda. So pale, lane 1 tumesema, you join lane 1 of the roundabout. Lane 1, and then proceed straight. Hapo tunasema, it is 0 degrees. Straight. Hakuna mahali umeturn huku na huku. So it is like umepita straight. So that is 0 degrees. So huwezi pita straight hivyo. Hivi. So lazima upitie then 1. Hivyo. Straight. Sawa. So hapo inafaa upite hivyo. Then the second option, it is turning to my left. Hapo tumemaliza. Hakuna mtu mwingine atakuja aseme hapana nilikuwa nataka ku make U-turn rudi huko. So amekuja lane 1 anazunguka hivyo. Hiyo ni makosa. Sawa sawa. Because ukifika hapa mbele, lakini nataka kurudi huku, kuna huyu mtu anapita straight. So yote utakuwa unapita mbele yake, unamkinga, unamzuia. So hakuna vile unaweza enda huku.
So you are supposed just to go straight. So that huyu akitoka hapa, hapa na option moja kwa lane 2, join lane 2 of the roundabout, then proceed straight. Ego. So lane 2 kuna direction moja. Ingia lane 2 ya roundabout, then enter straight. Utoke na lane 2. So, so. Then, we have lane 3. Lane 3 which has also two options. So these two options, the first one, unaingia lane 3. You count 1, 2, 3. Unaingia lane 3, roundabout. Alafu, una maintain the same lane. Alafu, unatoka na lane 3. That is the first option, first direction. So, so. And then the second one, join lane 3 also. Alafu, turn 90 degrees to your right. So, so. Unenda sasa, kulia. Na unapoingia kulia, you are joining the minor road. Na kwa sababu unajoin the minor road, you need to subtract 1. Subtract 1 because we are joining the minor road. So from lane 3, you are going to subtract 1 from 3. So unasema 3 minus 1, 2. So kuja unaingia lane 2. Lane 2 ni gani? Is 1, 2, 3. So hii ndio lane 2. So sawa? Hiyo lane 2 iko hapa. Is 1, 2, 3. So unaingia hii lane. Na proceed lane 2. So kutoka lane 3 hapa unaingia lane 2. So, so, here 90 degrees to the right. And then now, to kuja lane 4, we sema tuko na gari 4, ama options 4. So, tuombe hapa to make a pale moja. So, hizi gari 4, unlike this, hizi gina hizi. Tuko naona, hiyo inaonyesha mbele straight, mbele straight, mbele straight. So, meaning that the first option is going to end mbele straight. Lakini hapa, haina ile imeenda straight. Sivyo? So inamaanisha kwamba lazima tu turn kwanza. So hapa, option ya kwanza, we shall turn 90. So ya kwanza, tutaingia lane 4. 1, 2, 3, 4. Naingia lane 4. Kisha ingia lane 4, you are turning 90. The first turn you are making is 90. So unakuja, and the turn that is 90. So, so, hiyo ni 90 nimeturn. So, nikisha turn hivyo 90, because naingia kwa minor road, I minus 1. Sasa itakuwa 4 minus 1. 4 minus 1 is 3. So, nitaingia hapa, sio hapa. Hii ndio lane 3. So, nitakuja lane 3. So, so, that is 90 degrees. And then, I'll have the second option now. The second option now, itakuja lane 4 bado. Lane 4, then, hapa ni 90. I want to make another 90. So, nikitaka another 90, now inakuwa 180. So, here ni 180 degrees. So, nime turn the first one, 90, then 180. Now, kwa sababu ninaingia to the major road, I will not subtract. Sita minus at 4 minus 1, kwa sababu bado ninaingia kwa major road. Na major road tumesema iko na 4 lanes. So, nitaingia lane 4. Hii ndio lane 4, this lane 1, 2, 3, 4. This lane 1, 2, 3, 4. So, nitaingia lane 4 hapa. That is the second option. So, so. Yeah. And then, so here it akua to the opposite. So that is like making a U-turn. 180 degrees to the opposite. So, so. The first one is 90 to the right. The second one, 180 to the opposite. So, so. And then the third option, bado unaingia lane 4,
turn 90, 10, 180, 270. Sasa, 270. Umetan mara tatu. So kusabu umetan mara tatu, ni 3 times 90, which is 270. So na unaingia minor road. You also subtract 1. So 4 minus 1 is 3. So unakuja unangale, which one is line 3 here? 1, 2, 3. So at the left, Mesina, you are counting from the left. So left ni huku. 1, 2, 3. So unatoka na left 3. Then the fourth option. It has now to go 360. 360 degrees. So it's a year. I turn is 90, 180, 270, and 360. Straight. Sasa. So hapo ile on line 4, we have what you are calling roll. Rolls. Sasa. We have it here. Rolls. Sawa tu umetuangushia lakini sawa tu. So the rolls. The first one is a right. That means 90 degrees. 90 degrees to the right, and then your engine off is opposite. That is 180 degrees to be opposite. Then to one left, maybe 270. 270 degrees left. Then we'll have S, which is a straight. 360 degrees. 360 degrees straight. So how is it pita hapa mahali straight? How is it pita hapa mahali straight like that? Sasa, kwa sababu pita hapa straight, you put in mind that umetoka huku na huyu. Sasa, na yeye huenda anataka kuingia huku. Sasa. Na wewe sasa kwa sababu ndio kwenda straight, ukienda hivyo push utagongana pale. Lazima you turn. Yeah, naenda. Ndio unakuja. Ndio hivyo. Sasa. Ni hivyo ndio tunapata hiyo 360 degrees. Sasa. Kuna swali mali? Huyu alishakataa ana swali. Nani mwingine alikuwa na swali? Yes. Oh, 360. Oh, so I'll show it to you. So 360 is a straight shape. From here it is 90, 180, which is 70, 360. That is straight now. When you go straight ahead, you are going round. No, you want to go straight, but you've turned this. So see, left me, right me hapa. This is my right. So me here hapa right. So me la right. Then this is my opposite. So I will say to the opposite.
Then this is my left, the upper left. If you are hapa na hapa actually straight. Yes. Yeah, so let me end it. 360 degrees straight. That's how. So we continue with a minor rod also.